Kuna hadithi ya bimdada anatambulika kwa jina la Shreya. Bimdada huyo bwana, kila mchumba ambaye alikuwa anatafutiwa yeye alikuwa hamuhitaji kabisa. Unajua tena age ya 25 kushuka chini bwana, huwa ni hatari sana. Halo Shreya, hata rafiki yake kutokea utotoni ambaye alikuwa anaitwa Viki alikuwa hamuhitaji kabisa, licha mshikaji kumpiga mistari kila itwapo leo. Dada anasema kwamba yeye katika maisha yake huwa ana mwanaume ambaye huwa anamuota sana. Kiufupi bimdada alikuwa anapenda sana mabad boys. Leo bimdada kaenda kumtembelea kaka yake hospitalini, hapa akafanikiwa kukutana na mwamba mmoja anaitwa Devi. Huyu jamaa naye alikuwa ni daktari, lakini pia alikuwa ni rafiki wa kaka yake na bimdada. Stori za hapa na pale zikiwa zinaendelea, bimdada akaulizwa anapenda mwanaume wa design gani, akaanza kutoa sifa. Baadhi ya sifa ambazo bimdada alikuwa anazitoa ni kwamba alikuwa anahitaji mwanaume ambaye alikuwa anafahamu kuendesha farasi, lakini pia mwanaume ambaye anafahamu sana kuchezea bike ama pikipiki. Halo basi, Devi bwana leo kamwijia bimdada akiwa na farasi. Tokea siku hii bimdada pamoja na Devi wakawa ni watu wa karibu sana, lakini pia mahusiano ya kimapenzi akaanza, na hatimaye leo uchumba unapita baina ya Devi pamoja na bimdada, lakini pia hata kaka yake naye alikuwa anamvalisha pete mchumba wake, lakini pia bimdada huyu alikuwa anatamani sana yeye pamoja na kaka yake waje kufunga ndoa siku moja. Hivyo leo kiufupi alikuwa ana furaha sana bimdada. Halo Shreya alikuwa ni mtu wa imani sana, alikuwa na Mungu wake ambaye alikuwa anamwamini sana, lakini leo kwa bahati mbaya anti yake anapoteza maisha, na hii ikawapelekea watu hawa kuweza kupeleka mbele harusi yao. Mwaka mmoja baada ya kupita mahusiano yao yakiwa yanaendelea kuwa safi, Shreya, moja kati ya sifa ambayo alikuwa anahitaji kutoka kwa mume wake ni kufahamu kucheza pool table, na Devi alionekana kufahamu sana huu mchezo. Sasa leo bwana anafika Viki tena anaanza kumbembeleza bimdada, anamweleza huyu mchizi hakufai kabisa kwenye maisha yako, endapo akikuoa utapata tabu sana. Devi anafika hapa pamoja na kahawa tatu, anampatia moja mtaalamu wetu Viki, lakini baada ya kuitumia mchizi akaanza kukohoa, akaondoka hapa akionekana kabisa kuna hali ambayo ilikuwa ni ya tofauti. Devi anamweleza bimdada kuna dawa ambayo amemwekea, lakini akiwa hospitalini hali yake itakuwa sawasawa, lakini bimdada akawaka sana. Anamweleza mchizi haitakiwi kabisa ufanye kama hivyo, kwani Viki ni rafiki yangu tokea utotoni, lakini Devi anamweleza bimdada yeye katika penzi lake mtu yoyote hahitaji aingilie kati, kwani endapo ikitokea hivyo basi hataweza kuvumilia isipokuwa kummaliza mtu huyo. Halo huyu jamani hatari sana bwana. Maisha ya mahusiano akaendelea, na leo mchizi kaja na bonge moja ya pikipiki. Bimdada akafurahi sana, hakika huyu ndio mwanaume ambaye alikuwa anamhitaji sana katika maisha yake. Safari ikawapeleka hapa Katempo, lakini baada ya kufika hapa kuna wanaume fulani wakawa wanamsifia sana bimdada, akisema ya kwamba bimdada kama huyu endapo angemuona wakati wa usiku basi wangemtia kwa pani na kwenda kumpapasa. Mtaalamu wetu Devi hakuvumilia haya maneno, akaanza kutembeza kichapo, kitu ambacho kikapelekea hawa wahuni kumpiga chupa na kumwacha na majeraha. Hakika kila familia walihuzunika sana, lakini mtaalamu wetu Devi yeye anasema alikuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kuweza kumsaidia mpenzi wake, na hivyo ajisikii noma yoyote. Sherehe za maandalizi zinaendelea nyumbani. Hakika watu walikuwa wanatamani sana siku hii ya leo kula biriani, kwani Shreya alikuwa anafunga ndoa na mtaalamu wetu Devi, lakini pia kaka yake naye alikuwa anafunga ndoa siku hii ya leo. Halo dada akaonekana kuwa ni mtu mwenye wasiwasi mwingi sana, lakini mama yake akamtoa shaka, hata kaka yake naye akamtia moyo na kumwambia dada, usijali, kila kitu kitakuwa sawasawa. Sasa kaka shangazi ambaye alikuwa anampaka bimdada ina akamweleza bimdada, bwana hii ndoa inabidi uivunje, kwani usipofanya hivyo Devi atapoteza maisha. Akaanza kumweleza bimdada, kutokana na kusoma mkono wako nimetambua kwenye familia yako mpaka sasa umepoteza maisha watu wawili, na hii yote ni kwa sababu yako. Ishosti, hakika una nyota mbaya sana na mwanaume huyu, endapo tukifunga naye ndoa hatachukua raundi naye atapoteza maisha. Halo dada akavurugwa sana, lakini kaka shangazi baada ya kutema cheche akajichenga mtaalamu wa kazi. Ishosti akabaki amevurugwa akijaribu kumtafuta huyu mwamba alipoelekea pasina na mafanikio yoyote hakuweza kumpata. Shreya akajaribu sana kwenda kuzungumza na mtaalamu wetu Devi, lakini Devi alikuwa na furaha sana, hivyo bimdada akashindwa kabisa kumwambia jambo lolote. Leo ilikuwa ni siku ya jambo kuweza kutimia, lakini wanafamilia wanashangaa bimdada ametokomea kusikojulikana. Devi anasikiliza ujumbe alioachiwa na bimdada wa sauti akiomba msamaha, lakini pia akimweleza hataweza kufunga naye ndoa, hivyo ameondoka na kutokomea sehemu ya mbali sana na wala asije kujaribu kumtafuta. Kila mmoja akabaki amevurugwa, ikiwemo pia mtaalamu wetu Devi, kwani leo anamshuhudia rafiki yake akifunga ndoa na mchumba wake, lakini yeye tunda lake limetokomea sehemu isiyotambulika. Halo hakika mchizi, huzuni aliyokuwa nayo ilikuwa siyo ya kawaida, hata kazi zenyewe zilikuwa hazifanyiki, mawazo yalikuwa ni mengi sana. Kiufupi mchizi kwa sasa alikuwa ni mfu aliye hai. Halo lakini pia hata kipindi ambapo alikuwa akijaribu kupiga simu alikuwa anaambiwa kwa sasa huyu mtu unayempigia hapatikani, lakini siku moja akafanikiwa kumpata mwanadada. Shreya akamwomba tena msamaha mchizi na kumweleza, hakika nisingeweza kufunga ndoa na wewe kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu, lakini nakuomba sana uweze kunisamehe, na hii ndio simu yangu ya mwisho, hivyo usije ukajaribu tena
tena kunitafuta katika maisha yako, ninakuomba sana uendelee na mbanga zako, nami ninaendelea na mbanga zangu. Halo, asikuambie mtu kuachwa bila kupatiwa sababu huwa inauma kweli kweli bwana. Mchizi leo anaiaga familia ya mwanadada, lakini upande wa Shreya kwa sasa yeye alikuwa ni mwalimu, na katika muda wake wa free alikuwa anaenda tempo kuwagawia watu chakula, lakini siku hii ya leo anafuatwa na Viki na kumwomba sana bimdada msamaha. Anamweleza kwamba amsamehe sana yule mtu aliyemweleza mwanadada siku ile ya kwamba avunje ndoa yake pamoja na mtaalamu wetu Devi. Ni yeye alikuwa kamtuma na alifanya hivyo ili aweze kulipa kisasi kwa mtaalamu wetu Devi, kwani mchizi anasema ya kwamba siku ile aliumia sana baada ya Devi kuweza kumwekea madawa kwenye kahawa yake. Hivyo Viki anasema hakutegemea mambo haya yangekuwa mabaya kiasi hiki. Halo, hakika kuna watu na viatu duniani. Leo wanafamilia walikuwa wanafanya sherehe. Kaka yake na Shrey alikuwa akatimiza mwaka pamoja na mke wake. Bimdada anafika hapa, hakika kila mmoja aliweza kushangaa, kwani hawakuamini kabisa kuweza kumwona mwanadada. Halo, Bishosti kabidi aieleze familia yake kisa na mkasa kilichompelekea yeye mpaka kuweza kuikimbia ile ndoa. Bladha alimlaumu sana na kumweleza ni kwa nini hakuweza kumwambia mwanafamilia yoyote, huenda wangempatia ushauri na kuweza kuepuka aibu. Halo, Shreya pamoja na kaka yake bila kumsahau wifi yake bwana Safari anawapeleka mpaka kwenye hospitali ambayo mchizi alikuwa anafanyia kazi. Wanaenda kumuuliza baba mmoja ambaye alikuwa yupo karibu sana na mtaalamu wetu Devi, lakini mchizi anawashai na kueleza kwamba bwana yeye hana taarifa zozote juu ya huyo mtu. Halo, dada pamoja na brother wake wakawa wanasaidiana sana kuweza kutafuta habari zozote zinazohusu mtaalamu wetu Devi, lakini mbio zao bwana zilikuwa ni za sakafuni. Halo, bimdada kwa sasa akawa anajilaumu sana na kilio kikawa ni kingi sana ambacho alikuwa haoni mtu yoyote akuweza kumnyamazisha. Halo, kwenye maisha bwana, kabla haujafanya maamuzi yoyote, hebu tafakari mara mbili. Tazama kama Shreya akachukua maamuzi magumu sana baada tu ya kuweza kupewa ushauri na mtu ambaye wala hamfahamu. Halo, hii ni hatari sana. Anyway, basi bwana bimdada akapiga moyo konde na maisha mengine yakaendelea. Leo alikuwa na bonge moja la event, alikuwa anatangaza application yake ya waendesha pikipiki. Halo, mambo alikuwa ni mazuri sana, lakini bimdada alikuwa analalamika kwani watumiaji walikuwa sio wengi sana. Lakini leo kaka yake anamtambulisha kwa bimdada mmoja anatambulika kwa jina la Dhwani. Halo, dada alikuwa na kaka yake mmoja content creator, lakini pia alikuwa ni mtaalamu sana wa bike kama Mr. Kani. Mtaalamu wetu alikuwa anatambulika kwa jina la Dhailwani. Leo anakutana na bwana dada, anamweleza kwamba anamuomba msaada wa kwenda kuandaa event moja, anahitaji kuweza kumsurprise dada yake katika siku yake ya kuzaliwa. Halo, dada anaenda kumchukua Dhwani na kumpeleka mpaka katika eneo ambalo kaka yake alikuwa kaandaa ma surprise. Baada ya kufika bana, sherehe ilikuwa ni pambe sana, na leo kwa mara ya kwanza tunamwona Shreya akitabasamu. Hakika ukaribu baina huyu bimdada pamoja na mtaalamu wetu ukawa ni pambe sana, lakini pia ukizingatia mtaalamu wetu naye alikuwa ni mjuzi sana kucheza pool table. Halo, yani mwamba alikuwa na sifa zote ambazo bimdada alikuwa anazihitaji. Baada ya kuishia hapo, akamsaidia pia bimdada akapata followers wa kutosha ambao akawa anatumia application yake. Lakini pia leo baada ya kula maisha vya kutosha na bimdada anamweleza kwamba anatamani sana aweze kufunga naye ndoa. Mwanadada anamweleza hakika yeye katika maisha yake aliwahi kumpenda mtu mmoja tu na hatokuja kupenda mtu yoyote. Lakini mchizi anamweleza mwanadada yeye anachotamani kutoka kwake ni kukubali tu kufunga naye ndoa, na kama ni mambo ya upendo basi atakuja taratibu huko mbele ya safari. Halo, hakika mwamba alikuwa akaoza kweli kweli. Basi bwana mwanadada pamoja na familia yake, shughuli ikaandaliwa na hatimaye ndoa ikapita. Wanandoa hao wapya hakika maisha alikuwa ni pambe kweli kweli. Yani kiufupi mchizi alikuwa anamzimikia sana bimdada, lakini pia anamweleza kwa kuwa bado hujanipenda basi kila mmoja alale upande wake. Yani bimdada akawa analala kwenye sofa na mchizi akawa analala kitandani, kwani yeye alikuwa ni mrefu sana kwenye sofa, asingeweza kupata usingizi. Halo, hakika wanaume kama hao wamebaki wachache sana, huenda akabaki Mr. Kani pekee. Halo, anyway, leo tajiri anaiambia familia yake amealikwa katika shughuli moja ambayo ilikuwa imeandaliwa na serikali. Shughuli hii ilikuwa inatoa tuzo kwa watu mashuhuri ndani ya hili jiji. Mwamba anapatiwa tuzo na kupongezwa sana, lakini leo cha kushangaza anafika mtu mmoja ambaye bimdada baada ya kumwona alishangaa sana. Mtu huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Devi. Halo, mchizi naye anapatiwa tuzo ya heshima, kwani inasemekana ni daktari bingwa ambaye amesomea Marekani. Bimdada anamsogelea, anatamani kuzungumza naye, lakini mume wake anafika hapa. Kumbe bwana watu hawa walikuwa wanafahamiana, yani mtaalamu wetu Dhailwani
Pamoja na Devi waliwahi kukutana huko mwanzoni. Dhairon anafanikiwa kumwonyesha bimdada video na kusema ya kwamba huyu jamaa alipataga mwanamke ambaye alikuwa anapenda sana mtu anaendesha pikipiki, hasa kwa yeye alikuwa afahamu, ikabidi aje kwangu nami nikafanikiwa kuweza kumfundisha, lakini kuna siku nilimwazima pikipiki yangu moja ambayo ni pambe sana, na huenda huyo mpenzi wake hakika alipenda kweli kweli. Halo, Chizi alikuwa anatema hizi cheche pasina kutambua ya kwamba mwanamke mwenyewe ambaye alikuwa anamzungumzia alikuwa ni mkewe, lakini pia Devi anamweleza Mchizi ndoa yake ilishindikana kuweza kufanyika. Halo, bimdada leo anamfuata Devi nyumbani kwake na kuweza kumwomba sana msamaha, lakini Mchizi akaanza kumlalamikia, anamweleza mwanadada ni kwa nini alifanya vile, lakini pia ni kwa nini ameamua kuchukua maamuzi ya kufunga ndoa na mtu mwingine, ungali anatambua kabisa Mchizi hawezi kuishi bila yeye. Halo, bimdada anasema ya kwamba yeye alifanya maamuzi kama haya baada ya kupata taarifa ya kwamba Devi naye ameshafunga ndoa. Halo, basi bwana, mvutano wa hapa na pale ukawa ni mwingi sana, lakini pia Devi akaamua kumfuata yule daktari ambaye alimpatia taarifa mwanadada ya kwamba eti yeye alishafunga ndoa. Daktari akasema ya kwamba yeye alifanya vile baada ya mama yake na mwanadada kuja kumuomba waweze kumtungia stori nyingine mwanadada huyu ili aweze kumsahau Devi. Dada anamfuata mama yake na kumlaumu sana, lakini mwanamama anamweleza mwanadada, wewe kwa sasa achana kabisa na Devi, kwani ulishaolewa na mtu mwingine, hivyo ninakuomba ufocus na familia yako. Halo, Devi leo anamweleza mwanadada achukue jukumu la kwenda kumweleza mume wake juu ya mahusiano yao, ikiwezekana afanye juu chini apatiwe talaka. Halo, hiki ni kipengele. Shreya bwana akawa anajitahidi sana kujaribu kuzungumza na mtaalamu wetu Dhairon, lakini ikawa ni ngumu sana, kwani jamaa hakika alionekana alikuwa anamjali sana, lakini pia alikuwa anaijali pia familia yake ikiwemo pia baba yake. Hiki kitu kimtindo bimdada kikawa kinampatia wasiwasi, lakini kila ambavyo alikuwa akikutana na Devi Mchizi mawazo yake alikuwa ni yale yale, lakini pia leo bimdada anaharibu baada ya kumweleza Devi ya kwamba toka afunge ndoa na Dhairon hajawahi kufanya naye jambo lolote. Halo, kitu hiki kamfanya mtaalamu wetu Devi kuzidi sana kumfuatilia mwanadada, kwani leo wakati wa jioni mwanadada anashangaa sana kumwona Devi nyumbani kwao, tena alikuwa anapiga stori na wifi yake huku akiwa anacheka kabisa. Halo, dada akachanganyikiwa, lakini leo Devi anamvizia Viki na kuweza kumpiga sindano ya shingo, lakini pia kumtembezea kifinyo. Dada baada ya kufika hospitali na kumwona Viki akatambua moja kwa moja aliyefanya hivi alikuwa ni Devi. Halo, anamfuata Devi na kwenda kumfokea sana, lakini pia anamweleza swala la yeye kuweza kuvunja ndoa yake itakuwa ni ngumu sana, lakini pia anamweleza Mchizi kwa sasa amekuwa ni mtu katiri sana, hivyo hatamani kabisa kukaa naye karibu. Halo, Devi anaona usinitania, anambania bimdada ukutani, anataka mlazimishie kuweza kumpiga mavituzi, lakini bimdada bahati yake hapa palikuwa ofisini, kwani alifika mtu mmoja akiwa anahitaji kuongea na daktari. Bimdada akatoka upande wa nje, uso kwa uso anakutana na mume wake ambaye alikuwa akamleta mtoto aliyekuwa akapata ajali. Mtaalamu wetu Devi anafika hapa na kumwelekeza sehemu ya kumpeleka ili akapate huduma, kisha anamvuta bimdada pembeni na kumweleza kwamba kama wewe umeshindwa kwenda kumwambia mume wako juu ya mahusiano yetu, basi mimi ngoja nikafanye hilo jambo. Halo, Devi akawa anamfuata mtaalamu wetu, lakini bimdada akamuwahi mume wake na kwenda kumkumbatia. Halo, jambo hili likamfanya Devi kuzidi kuumia, lakini kushindwa kukamilisha misheni yake. Dada leo kamvuta ndichi mume wake na kumweleza kila kitu, lakini mwamba anamweleza kwamba alikuwa anafahamu kila kitu. Halo, bimdada anashangaa sana, lakini pia Mchizi anampatia chaguo mwanadada, kama bado unampenda ex wako wewe nieleze, nami nitakuacha mwende mkaishi maisha mazuri. Dada anamuuliza Mchizi, je, ikitokea nikakuacha utaumia? Mwamba anasema hakika nitaumia sana, kwani mimi ninakupenda toka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Dada anaulizwa, je, ni kweli wewe bado unampenda yule mwamba? Bimdada leo anamkataa Devi na kusema hampendi kabisa mtu kama yule ambaye ana tabia za kiuaji. Halo, dada leo kwa mara ya kwanza bwana yeye mwenyewe kabisa anafungua zawadi bwana na kumpatia Mchizi. Hakika mwamba leo anamega kirahisi kabisa, tena kwa mapozi ya kutosha, yani wala hana haraka zozote. Tunda ambalo mtaalamu wetu Devi aliishia tu kuweza kupata harufu yake, leo mwamba analipata kiulaini kabisa. Halo, leo kulikuwa kuna mashindano ya pikipiki baina ya mtaalamu wetu Devi pamoja na mwamba wa kazi bwana. Haya mashindano yalikuwa yanapita sehemu mbalimbali. Baada ya kwenda mbele kidogo, mtaalamu wetu baada ya kufika katika eneo ambapo watu walikuwa hakuna bwana, Mchizi akaisukuma bike ya mwamba ikaanguka chini. Baada ya hapa bwana akawa anahitaji kuweza kumpiga sindano, lakini kitu hiki kapelekea marafiki hao wawili kuanza kuzichapa. Dhairon anamweleza Devi bwana
bwana, usije ukafanya mambo kama haya, kwani bimdada tayari amesha kutema, lakini pia endapo ukinidhuru mimi, sio kwamba itakupatia tiketi ya wewe bimdada kuweza kukupenda, bali utamsababishia shule ya machozi ya kutosha, lakini pia atakuchukia kweli kweli. Halo, haya maneno Devi akamuingia kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuondoka. Thaira akagundua Devi pikipiki ambayo alikuwa anahitaji kuiwasha ilikuwa inakaribia kulipuka. Bwana Mwamba akamsukuma, kisha yeye ule mlipuko ukampelekea kuweza kuanguka sehemu mbaya. Halo, anakimbizwa hospitalini mbio mbio. Hakika bimdada alilia kweli kweli, lakini pia mtaalamu wetu Devi, yeye ndio aliyekuwa daktari pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kumfanyia upasuaji mtaalamu wetu ili aweze kupona. Muungwana anaingia kwenye chumba cha upasuaji, lakini kwa bimdada yeye machozi tu alikuwa anamtililika muda wote. Devi baada ya kutoka anakutana na bimdada na leo anakubali kuanza kumuita shemeji na akamweleza jinsi ambavyo mume wake alivyosaidia maisha yake. Halo, baada ya wiki kadhaa kupita, mchizi anafanikiwa kupona na penzi lao linazidi kushamiri. Hakika bimdada kwa sasa alikuwa ana furaha kweli kweli. Halo bwana, hapa ndo nafika mwisho hadithi yetu, lakini kama umeipenda video hii na umeenjoy ama umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyonyooka na kupoa kama hivi kila siku. Halo.